Wah, leo online watu wampost ba. Wah, mpaka Diamond ashatoa ngoma mpya. Na huyu kijana anaitwa VDJ ameanza juzi na ashanifikia kwa ma followers. Wow. Eh, kumbe bro uko hapa ba. Yeah. Ah, bana bana, hata sitaki salamu zako. Ni pesa yangu utanilipa ama nini? Salamu tu hata na siku hizi unauza. Ah, siuzi lakini bana. Pesa yangu utanilipa ama utanilipa sasa? Ndakulipa dodo yako bani. Yaani kwa jitu mahali, unaelewa tu Kenya ba. Ah, mimi najua hii ni Kenya. Sisi wote tunaishi Kenya lakini sasa hivi nikupatie nilisema kwa ati tunajua hii ni Kenya kweli. Mm-hmm. But sasa hey, sasa hiyo do ulinipatia but sasa nikabetia tena hata hiyo do niliwekea manyu manyu kumbe siku hizi kichwa yao ni mbaya. Sawa, acha niona hapo bana, kawa nafuliza naweka kuona namba yako. Eh, kuona namba yangu tia 01. Usifanye hivyo reverse kama usiku tena. Sawa. Acha niangalie, acha nikuweke but siwezi reverse. 500. Hebu hivi kwanza ni confirm namba. Nisini. Eh, nini. Ulta VDJ Indiesh. Eh, VDJ Indiesh comedian. Yeah. Sawa. Angalia tuone kama imekaa. Ni confirm. Ah, kwani 5000 am? At 5000. Eh, ingia kwa sababu tunataka hapo hivi. Asimeka mera, kwani spisi sa kama anajiwanga kama mtu akana deni ya mtu anampea tu yote. Hata imekuwa ni coincidence lakini nikupata hata hivi. Lakini yenyewe si unirudishie tu bana. Hiyo dosi yangu yenyewe bana. Hata kama ilikuwa kuna mtu mwingine tena kawe au 10 sasa nilifanya mapeko 500. Ah, bana sasa si hata kama ama basi nirudishie basi 200 tu hata basi ndanunulia chakula jioni. Ah, hapana bana, wewe ndio umenikalisha hivi kwanza ulikuwa umesema ati una pesa na ukumbe uko na pesa bana. Eh, lakini yenyewe bana sasa itakuwa aje nyumbani, si wataniua ba. Hawatakuwa nyumbani aje na vilichukua dini yangu nyumbani. Ndio niko na watoto 9 na watoto bana wanataka food bana, kila mtu anakula hapo chakula sijui ndani. Hata kama ni 11 mimi. Ah, but nirudishie 500 hata bana.